Guy Willis anasema anything from Miel de Son. Miel de Son ni mwanamuziki alikuwa kwa era sana, ako hapa Kenya. Nimejaribu kuongea naye, nitafuta amekataa. Miel de Son panye huko ukuje studio tuongee na wewe. Uko hapa Kenya umejificha pale unafanya muziki. Kama iko mtu anamjua amwambie. Afikishe salamu. Brooks Kareka anasema any song by Tabuley nitaipenda sana siku kama hii. Yes, today is birthday. Leo ni birthday ya Tabuley. Yes. Kwa hivyo lazima tumweke weke. Tutamweka weka. Alizaliwa 13 November akakufa 30th November. Yaani mwezi wake ilikuwa November. Yes. Tony Aluda. Tuma link ya YouTube. YouTube tutasameka kidogo kwa sababu ya corporate issues. Lakini naenda kwa online yetu www.tv47. Tupata pale. Julius Chege, team kubwa inafanya mambo yake. Ah, team kubwa hapa tunafanya mambo yetu. Thank you very much. Kawaida kawaida. Sara Mutua. Sara Mutua pia ni fan number 4 hapo. Sasa ni wanarumba show iko leo, iko lit. Kwanza vile mmevaa mwapendeza asante, sana. Asante, asante. Sara Mutua, thank you very much. Inaonekana tutazidi kuvaa hivi sababu leo. Kwanza leo designer wangu unasikia hii maneno na change. African, African. We are changing to African attires, eh? Kitambo unajua Afrika walikuwa wanavaa hivi. Mbele unafunika, nyuma unachana naye. Kwa hivyo tunafaa kurudizo hizi. Mbele unafunika, tulafu nyuma unachana naye hapa. Unasema boots tuache. Pendelea na plan kutusho change mahali. No.